So hii project ambayo ninafanya inaitwa Track and Save a Life CBO. Track and Save a Life CBO ni project ambayo tumeanzisha karibu miaka 4 iliyopita. Tulianzisha 2017, na kile ilitufanya tuanzishe hii project ni ya kwamba kuna research ambayo nilifanya ya kwamba So hii project ambayo ninafanya inaitwa Track and Save a Life CBO. Track and Save a Life CBO ni project ambayo tumeanzisha karibu miaka 4 iliyopita. Tulianzisha 2017, na kile ilitufanya tuanzishe hii project ni ya kwamba kuna research ambayo nilifanya ya kwamba